Hello friends, mambo vipi? Karibu sana Hello Stylish kwa Mishono Classic, Mishono Pambe, Mishono inayokwenda na wakati zaidi. Usisahau kusubscribe, like, comment hapo chini, share na wengine waweze kuona. Hapa ni back to back video, mishono mipya, style mpya kila siku. Hivyo kusubscribe utakuwa unapata notification kila tunapoweka video mpya za mishono, Mishono Pambe, Mishono Mikali kabisa. Asante.